Afu wewe shangazi amekaa huko anaongea na wewe umekaa huko. Kwani usisogee jirani hapa? Wewe hebu sogea. Wewe sogea huku. Sogea huku. Wewe unaelewa uelewi? Sogea. Hivyo kwa nini? Unaona uliyoyataka? Wewe kwa nini usikii? Umeyataka hayo. Ndio nyuka. Unaona? Bosi unaambia sogea. Unaona? Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Yeah, mimi ni mpambanaji wa kawaida tu. Ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu. Hivi mke wangu, kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sikijui? Kitu gani? Yaani mimi nakuuliza swali, naona niuliza swali. Uko sawa kweli? Okay. Kuna biashara gani inaendelea nyuma mgongo wangu ambayo mimi sitambui? Biashara? Yaani hata hapo bado uelewi. Unanificha nini? Maana kila muda simu zinaita, mwisho wa siku unakata, haitoshi. Unafanya sana mawasiliano kutoka nje kuanza kuzungumza na simu zako kurudi ndani. Hii imekaaje? Hivi unachokiongea uko serious kweli? Kabisa unamaanisha kabisa? Umefikiria hata unachokiongea kwamba naenda namuuliza mke wangu kitu hichi hapa? Umefikiria au unaniambia tu mradi uonekane na wewe umeongea kidume? Unasahau kwamba mimi ni kijumbe? Aya, nilikuwa naongea na watu wangu kwamba watumela. Yaani nikaa hapa, unatuma saa ngapi sio? Nakupigia kelele. Nikaona mimi nina heshima, mke bora. Niende nikaongelea zangu nje kule. Nimeenda hata dakika moja sijamaliza. Tayari ishakuwa kesi. Kitu ni kidogo tu. Kitu kidogo tu, lakini unakikuuza. Mambo gani hayo? Na bwana ungekuwa mwembamba afu sawa watu wanene wapendezea hata kuwa na bubu, nikwambie sasa. Utakonda sasa hivi. Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo wapi tena? Wapi? Naingia zangu mitaani sister, unajua tena ndio mida hii. Mizunguko hiyo wapi ndugu? Unaenda zulula sister. Unajua mimi mtoto wa kiume kukaa nyumbani saa hizi mpaka saa hizi uongo. Hivi unajua na taarifa mbaya juu yako wewe unatembea na mke wa mtu. Dada, najua tena hao walimwengu washaanza niletea fitina kwako. Kwa sababu mimi wakiniona tu nikipita na mtu yoyote huyo, mke wa mtu dada. Wewe unaogopa au? Sister, mbona kama na wewe unakuwa upande wao? Wewe si unanijua vizuri. Unanijua vizuri, mimi mdogo wako siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Siwezi nikatembea na mwanamke wa mtu yoyote yule sister. Nakujua vizuri, huko babani mimi natembeaga na wewe. Nyendo zako zote unazozitembea mimi nakuaga na wewe kweli. Mpaka ananiambia nakujua vizuri. Wanaokujua vizuri ni wale ambao wanokuangalia wewe. Na ndio waloniletea mimi taarifa. Subiri nikwambie kweli. Mimi sijawahi tembea na mwanamke wa mtu na siwezi nikatamani mwanamke wa mtu hata siku moja. Mimi nakuonya tu mdogo wangu. Kama unatembea na mke wa mtu, naomba achana naye. Kama utanielewa, nielewe, na kama hautonielewa, sawa. Mdi yangu mshaikata. Yaani mshanivurugia mafaili zangu.
Nakaribia mafaili. Maumivu ya utafutaji wangu, jasho na damu vinapotea kwako, usaliti wako. Afu nilikuwa sijakwambia, sasa ngoja leo tu nikwambie. Unagubu, umenifika hapa. Unagubu kama mtoto wa kike. Mambo gani hayo sasa? Unasemaje? Mimi mwanamke? Mimi mtoto wa kike? Chunga sana wewe. Chunga huo mdomo wako. Yaani unachukulia kitu kirahisi kabisa unazungumza. Alafu tambua, unaizungumza naye ni nani? Mimi ni mume wako. Sio watu wako unaokaa nao nje huko na kuanza kuchonga umbea. Heshimu hicho kitu. Alafu nikwambie, chunga ndimi yako. Heshima ya ndoa ni ulimi. Tengeneza ulimi wako vizuri. Nyama ya ulimi wako ieleweke unapozungumza, usiitumie vibaya. Ndoa yaani kabisa unazungumzia ndoa. Yaani utasema mimi ndo wa kwanza kuolewa dunia nzima, mimi ndo namba 1 kuolewa. Mama Mwajuma si ule pale ana ndoa yake miaka 10. Si yako tu, ndo hata mwaka bado haijafikisha. Miaka 10 ule. Analala nje huko kwenye vigoma, mwanaume wake amkoe amuongeleshe. Mimi tu hapa hata risali zima sijamaliza. Ushaanza vikelele, mara mara. Chukua basi utangaze uko nje bwana, mimi mke wangu, kila mmoja ajue kwamba wewe mke wako unamuonea wivu. Si ndio hivyo unavyotaka wewe? Acha hizo mambo bwana wewe, acha hizo mambo. Mambo hao wanataka wafanye watoto wa kike. Unanichamba, si ndio? Unaniletea mimi mambo ya michambo. Unachonga umbea. Yaani mambo unayofanya nje huko unaniletea mimi. Mambo unaokaa na vijueni na marafiki zako na mashoga zako unaingiza ndani, si ndio? Toka nenda kanipikia chai. Makubwa jamani. Kwa kumbe muda wote wewe unazunguka huku, unaingilia huku, unatokea huku. Kumbe tu ulikuwa na njaa. Si ungesema bwana mke wangu mimi na njaa. Ulikuwa kunitafutia visababu vya kijinga. Mwisho wa siku haya talaka yako. Mimi mambo ndo sitaki. Mambo gani tulikuwa tunapigizana makelele, majirani wote wakusikia kwamba wewe na wewe kidume unamuonea wivu mke wako. Mambo gani? Umeanza lini? Ndoa yenyewe bado changa. Tulia baba. Mambo hao wafanya watoto wa kike. Unaniangalia? Ukipikia uji wa bila sukari. Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Baby, hivi dadako kweli hata ukija sasa hivi maana tulivyojiachia wewe, mimi naogopa. Najua ni lazima uwe na uoga kwa sababu ndio mara mbili umefika hapa, si ndio? Ila usiwe na hofu mamangu. Sawa. Dada kaenda kwenye vikoba yake na kurudi kwake ni usiku saa 2 hizo. Unajua, yaani tuko na muda mwingi sana. We, usiniambie. Kwa hapa unamaanisha kwamba tutakaa mpaka usiku? Yeah. Nitafaidi leo. Furahia kama upo kwako mami. Alafu baby bwana, umezidi, imeshakuwa too much bwana. Yaani simu zako masaa 24 wewe ni unapiga tu. Yaani nisipojibu tu message kidogo, ushaanza kupiga simu, message muda wote. Mume wangu ameshaanza kushtukia. Jana kaniwashia moto huyo. Kwa hapo wewe usubiri, yaani kuwa tu mpole. Usijifanye tunahusu na wivu. Si unajua mimi mke wa mtu, sijui kanaribia ndoa yangu. Yaani wewe unajisahau kabisa kama mimi ni mke wa mtu. Kwa hapa cha msingi cha kufanya, wewe sasa hivi usiona nitumie message, usiona nipigie. Subiria simu yangu. Mimi nitakuwa nakutafuta mimi mwenyewe. Lakini babe, mbona unanyanyasa sana kwa sababu umeolewa? Mbona kila siku ishaisha kuwa mara hivi, mara mume wako nini? Hivi, unasahau wakati unanitongoza wewe stini nilikwambia kabisa kwamba mimi ni mke wa mtu. Ukasema nitaweza, nitapay part yangu hivyo hivyo. So wewe uliosema hayo mambo. Alafu sasa hivi unanigeuka eti na kunyanyasa. Na kunyanyasa vipi? Hata kama. Sasa hivi hapo hauna kazi. Au utanihudumia na nini?
Nikitaka hela kusuka, sio nimetaka siku kwenda shopping, utanihudumia na nini? Badala ushukuru vile 200 anavyonipa yule bwana na kuja nakupatia wewe na kustili, angalau maisha mengine yanaenda. Haya nikaja nikaachika mimi, utaniweka wapi? Na unakaa siku kwenye nyumba ya ulisi, unakaa na dadako, utaniweka wapi? At least hata hivyo 200 ninavyovipata anakuja na kustili. Kwa hiyo kuwa mpole tu, yule ndo anayetulisha. Subiria simu yangu, mimi nitakuwa nakucheki. Ukiona sija kujibu ujue nipo naye. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa nakupigia na kutumia message. Kwa mpole. Sitaki bana. Ama ushapata mwingine? Usinune bwana, yaani na ukinuna unavyokuwa kaa sokwe. Kwa umenuna. Abujubuju. Kichwa chako kiko sawa kweli wewe? Kila siku unafanya kazi ya kuongea na wewe. Yaani usipoangalia nyumbani tunapeleka mchanga au nguo. Sasa wewe endelea na huo ujinga wako unaoufanya. Dada, sema wewe una mind kitu kidogo tu, kitu kidogo. Yaani umetoka huku kwenyewe, unatoka kwenye vikobako umekuja tu, hata salamu hata nini hakuna. Lakini umeanza mind vitu ambavyo havina hata make sense hata kidogo. Dada, huyu mwanamke alikuja hapa nimtengenezee simu yake. Simu yake ilikuwa na shida ya mtandao. Nimemaliza mtengenezea, wewe na wewe umeingia ndo mmekutanana hapa na yuko naenda. Hivyo unalifanya mimi sina akili. Yule ni mke wa mtu na mimi namjua. Sijui unanielewa. Mdogo wangu, ukitaka kuishi maisha marefu katika hii dunia, epukana na vitu hivi vitatu: kudhulumu mipaka, kuiba mali ya mtu na kutembea na mwanamke wa mtu. Sijui umenielewa? Sasa wewe jifanye shababi. Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu. Ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia yangu, kila kitu kilibadilika. Nishamwachia maagizo yote. Nikapotea njia. Akifika tu hapa muulize Mama Rajab. Nishaacha maagizo hapo. Hilo sio kutokea huko. Wewe muulize tu Mama Rajab hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Sheme. Hebu ngoja nakupigie. Karibu bwana. Bwana kwema? Kwema bwana, karibu. Naona umepumzika. Ndio hivyo bwana, kama unavyoona. Na hapa nimefanya kama kubahatisha hivi. Ndio. Nikahisi ninaweza nikamkuta ama nisimkute. Lakini nishukuru nimekukuta. Bwana, umekuja wakati sahihi. Ndio. Japo umepishana na mke wangu kidogo hapo. Lakini upo wakati sahihi. Leo nimeona nipumzike, maana tunajua kazi zetu hizi. Ndio hivyo, unatakiwa ujipe mapumziko mwenyewe. Sio kawaida? Sana. Kwema? Bwana ndugu yangu. Ni kwema, alafu tunasema sio kwema. Mimi nimekuja na matatizo makubwa sana. Na tatizo lenyewe liko upande wa mke wangu, dada yako. Amekuwa ni mtu wa ajabu. Amekuwa ni mtu ambaye simu zake anaongelea nje, simu zake mapassword kila kona. Akiwa kwangu mara akate mlio wa sauti, au kuna muda akijisahau simu ikiita anaikata. Ukimuuliza, yani ndani yekaeka mtindo mmoja. Na mbaya zaidi, kuna kijana anakuja sana pale kwangu.
siwaelewi, yani kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Lakini nikakaa nikafikiria, nikasema nisichukue sheria mkononi au na nini, wakati familia ipo, huenda labda likawa tatizo la kimila na desturi, na ndio maana nikaamua kulileta kwako. Zungumza na ndugu yako, hakuna kitu ambacho anakosa kwako, kila kitu ambacho anakihitaji mimi nampatia, lakini bado simuelewi jinsi gani yeye anavyofanya kwangu mimi. Huenda ukiongea naye ikawa akakwambia ni ibilisi tu na akabadilika. Bwana shemeji, kwanza mimi nikushukuru kwa hii hekima kubwa ambayo umeitumia ya kuja kuongea na mimi kuhusu hili tatizo. Angekuwa mtu mwingine angeamua kufanya kwa namna nyingine yoyote ile ambayo mwisho wa siku isingeleta matokeo mazuri, lakini pia tungevunja undugu ambao tuko nao. Hii iliyofanya ni hekima kubwa sana, na hii inamaanisha ni kwa namna gani unalinda undugu tuliotengeneza. Nikuombe kitu hiki, naomba ili niachie. Yule ni mdogo wangu, kama kaka nitamkalisha chini mdogo wangu, nitaongea naye na nikuhakikishie tu nitafanya kadri ninavyoweza ili arudi kwenye mstari. Nitashukuru sana, na nakuamini sana katika hili, na ndio maana nimekufikishia wewe. Pole sana. Pole sana. Basi mimi nikuache endelee kupumzika. Siwezi kukuahidi chochote kwa sababu hapa ndani kama unavyojua. Imeisha hiyo. Toa kidogo. Hamna, pumzika. Basi sawa, nashukuru bwana. Karibu sana. Haya. Epi, nakuomba nyumbani mara moja. Aha. Mpenzi wangu, sababu unakuja na kuwepo ondoka. Kumbuka mimi bado ninalala naye. Kumbuka mimi ni mke wa mtu lakini. Wewe fikiria kule kusharibika. Alafu hapo taipa nani kodi? Mambo mengine yataendaje? Hebu kwa na shukrani mpenzi wangu. Hata kaha. Kumbuka mimi pia ni mwanaume na nina moyo. Uvivu pia vile kawaida kwangu. Sasa unapokuja na kuwepo ondoka, mimi unaniacha kunialigea. Nafahamu. Ila tambua, mume wangu ndio kila kitu. Kuna swala yako. Ila kwa mapenzi mpenzi wangu, usijali. Mbona papa wangu ile tena nakuja? Mpenzi wangu. Nisikize mpenzi wangu. Naomba niende hapo tumbizi nitarudi. Lakini unanifanyia swala yake. Naomba siwe. Sawa. Sawa. Lakini mama ataka alikuja hapa. Ataka yake. Usijali. Nifuate nyumbani kwa KYC. Sawa. Ufanye hivyo basi, maana swali mimi kitulia sitaki usumbufu. Mbona umenuna ni kama uko sawa? Let's. Nashinda fresh. Cheka basi kidogo. Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu. Ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu, lakini kila kitu kilibadilika ghafla pale nilipoamua kukiumiza kwenye maisha. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe nilitakiwa nijumlishe, sikuongeza tu kweli. Nikakupa nafasi kuliko hata mimi. Leo najiuliza ulikuja kwaje hivi? Mama, mbona umebadilika sana? Siku hizi haupo kama zamani baada. Mungu, mzigo mzito kwangu. Kama nilikukosea, usifanye hii ajabu yangu.
maumivu ya utafutaji